kuweka wamama kurukaruka kwa barabara kuanzia asubuhi hadi Wednesday. Leo ni siku ya kufunga. Sasa wanakula chakula baridi. Hawa watu ni wa wapi? Na wako na Biblia lakini hawasomi. Yeremia. Wako na Biblia wasomi. Hebu nisaidie Yeremia 2 niwasalimie pia. 21 Yeremia. Twende. Nione bendera hata lini? Zuriona wala beba bendera. Twende. Na kusikia sauti ya tarumbeta. Kwa maana watu wangu. Ni. Kwa maana watu wangu. Ni. Ni wapumbavu. Angalia vile wanarukaruka kwa barabara. Hiyo ni ibada gani? Petro aliwahi fanya ibada kama hiyo? Yesu aliwahi fanya ibada kama hiyo? Ndio wamejaa hapa. Wamejaa. Wamejaa hapa. Kuanzia asubuhi wanarukaruka na mabendera wakitembea. Mara tumekuwa nao kule sehemu za Kidube. Leo ati leo ni siku ya kufunga. Wanakula chakula baridi. Nani kwa Biblia aliwahi kula chakula baridi? Wednesday. Hiyo mlitoa wapi? Ala. Ndio maana tuko hapa kufunua makanisa ya uongo. Makanisa ya uongo tunataja kwa jina. Nataja kwa jina. Hizo ni ibada potofu. Hizo ni ibada potofu. Unawekaje watoto unawarukisha barabara ndio wewe unarukaruka unarukaruka nini mbaya na hao watu? Na bado hawana aibu wanabeba Biblia. Ukiwauliza hii baada mumeitoa wapi? Wanakuangalia na meno. Hawana majibu. Juu haiko kwa Biblia. Ndio Yesu akasema hivi kwenye Wakorotai 3:20-23. Sikia. Biblia ikasemaje? Wakolosai 2:23 inasema inasema hivi, twende. Mambo hayo ambayo hao wamenafanya yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada ambayo mliojitungia wenyewe. Angalia, kumbe watu wametunga ibada zao kama hiyo. Kanisa imepita hapo na watoto wakivuka barabara, hiyo si kanisa ya Mungu. Na kama si ya Mungu, shetani yako na kanisa yake. Moja wapo ni hiyo. Ushahidi kama unapinga, kuja kalia kiti, ulize. Na kama unaamini hiyo kanisa yako ni ya kweli kabisa kabisa, kile utafanya, kuja tukupatie mike hii, ufundishe dakika 30. Tuko tayari. Tukusikilize, usome kwa Biblia ni wapi mitume, manabii walikimbia barabarani na makanzu. Ni wapi manabii walibeba bendera? Utusaidie kwa Biblia. Ni wapi walifunga siku ya Jumatano ati wanakula chakula baridi? Ni wapi? Kama hakuna, inabaki ibada ya uongo ambao mmejitungia. Na ikiwa ya uongo, ya uongo zote zinakuwa za shetani. Mungu hana kanisa kama hiyo. Hiyo kaa ukijua. Na watu wamejaa. Na by the way, kwa nini watu wasome Biblia? Nisaidie Isaya 16:34. Watu wanafaa wasome Biblia. Usiseme tu najua mimi nilizaliwa hiyo kanisa. Sasa nilizaliwa huko, unazeekea huko na unatumia Biblia. Mbona usomi? Soma hiyo. Tafuteni katika kitabu cha Bwana. Mungu anaambia hiyo makanisa ovyo. Tafuteni katika kitabu cha nani? Cha Bwana. Mukafanyeje? Mkasome. Kisha hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo. Si unaona Biblia imeweka vizuri kabisa. Msome. Usiposoma utapotea. Kama hujui kusoma, sikiliza kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 3. Biblia inasemaje? Inasema, kama hujui kusoma, sikiliza mahubiri haya, yatakusaidia katika ufalme wa mbinguni. Ukikosa kusikiliza, na kuambia utaangamia kwa hiyo makanisa. Sema baba. Heri asomaye. Roho yasikie maneno ya nabii huu. Mungu anasema heri asomaye na yule anayesikiliza. Ina maana kama unajua kusoma usome. Kama hujui kusoma, sikiliza. Na usikilize hadithi za watu kule nje. Sikia Biblia inasemaje. Mungu anasemaje katika maandiko matakatifu. Hiyo ndio jambo nafaa kusikiliza. Lakini watu wamewekwa makanisani na hadithi. Matokeo yake wanapotea wakiwa ndani ya makanisa. Ni 7 Timotheo 1. Tupe habari. Bali hadithi za kizee. Zisizokuwa za dini. Uzikatae. Mtu
aanze kukuweka na mabendera unarukaruka kwa barabara kuanzia asubuhi na kusomea hata andiko. Hapana, hapana. Haiwezi kuwa. Songa nyuma. Haiwezi kuwa. Haiwezi. Na sio hao peke yao, sio hao. Si hata wa Sabato pia na mabendera yameja. Hao wa Sabato walio wako ati siku ya Pathfinder. Mabendera kokoko kokoko kokoko. Mabendera. Ati ni bendera ya nini? AY, sijui Pathfinder, sijui Master Guide, sijui nini. Unafika kanisani na shangaa umeenda Madaraka Day, Jamhuri Day ama uko Kiganjo. Kiganjo ni mahali ambapo kunafanywa training ya maskari. Unafika kanisani marching. Ati watu wasimame. Wanasimama nini? Ati wimbo ya taifa. Tena tumeenda kanisani ama tumeenda kwa governor. Unashangaa hili ni kanisa ama ni training ya wanajeshi. Na tutawaonyesha hapa usiku hawa Sabato. Msiwaone watu wewe wapatia kiwe SSD, lakini washiriki hawana shida. Ndio mara tumekuja kwa ajili ya washiriki. Viongozi ndio balaa, viongozi. Viongozi ndio balaa. Na usiku usikose, ukitaka kujua CDA, Mungu alitoka huko kitabu. Ana kanisa sasa inaitwa CDA ya sasa. Hiyo ni new organization. Usitoke. Wakatoliki wamesema wanaamini nini? Sikiliza kitabu kile vile wamesema. Kitabu cha Catholic ukurasa wa 16. Wanasema nini? Katika imani ya Kikristo, katika imani ya Wakristo, Mungu katika yote, eh, mfumo wa Utatu Mtakatifu. Hiyo imani ya Kikristo ni ya Wakatoliki wale ambao wameungana na Catholic, sio mimi. Mimi siko hapo, maana mimi siamini hiyo. Pole. Tunaamini ya tunaamini kwamba ati wanaamini ya kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu. Na Mungu Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu. Twende. Walakini, walakini kuna Mungu mmoja tu. Ati kuna Mungu mmoja tu. Kuna Mungu mmoja tu. Sasa nini wanatuambia hawa? Na wala sio watatu. Na wala sio nini? Sio watatu. Lakini kwenye kutajwa wametajwa wangapi? Watatu. Lakini watuambia sio wangapi? Sio watatu. Nini wanatuambia? Endelea kidogo. Inaendelea kusema. Twende. Ni fumbo ambalo sisi hatulielewi kabisa. Hawa Katoliki wanajielewa kweli? Wanasema hawajielewi. Sasa kama hawalielewi, mbona wanatuambia ati Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho ni Mungu, lakini hatuelewi? Mnatuambia nini kama muelewi? Mnatuambia nini kama muelewi? Sasa hebu soma kitabu ya Wasabato. Wasabato nao wanasema nini? Mara mingi wanasema it's a mystery. Mystery gani? Mystery ni kitu ambacho kijafunuliwa. Kile kimefunuliwa, it is not a mystery. Soma hiyo. The Holy Trinity. Goja, ukurasa wangapi? 23. Soma kwa cover. Seventh Day Adventist believes. Seventh Day Adventist believe. Pioneer hawakuwa na ni nini? Fundamental belief. Eh, walikuwa na fundamental principle. Waulize wa Sabato mlipeleke wapi fundamental principle? Hii mmetoa wapi? Hii belief hii mmetoa wapi? Soma. The Holy Trinity. Ati holy trinity. Ati holy trinity. Na Wakatoliki pia wamesema holy trinity. Wesedi wamesema holy trinity. Allah. Sema baba. There is one God. Ati kuna Mungu mmoja. Father. Father. Son. Son. And the Holy Spirit. Hao ni wangapi? Watatu. Lakini wanasema ni mmoja. Wesedi mmechanganyikiwa. A unity of three co-eternal persons. Ati a unity of co-eternal persons. Yani nafsi tatu ambazo zilianzia mahali pamoja. Hebu tuone kama ni kweli. Wewe Yesu, mtoshani na baba yako ama mtoshani? Yohana 14:28. Tuulize Biblia. Wasabato wamesema hapana, Yesu na baba wapeshana, kila mtu ni Mungu. Sikia hiyo. Twende. Mlisikia kwamba nini? Mimi naliwaambia. Naenda zangu kwa baba. Tena naja kwenu. Twende. Kama mngalinipenda. Kama watu wangalimpenda Yesu, mngalifurahi. Wangalifurahia. Kwa maana naenda kwa baba. Kwa maana Yesu anakwenda kwa nani? Kwa baba. Ambaye na baba. Baba huyu
nani USDA mulifika hapo mkavaa miwani za mbao? Hamkuona hiyo baba ni mkuu kuliko Yesu? Bwana tuambie wanatoshana. A unit of co-eternal. Walianzia mahali pamoja. Medali 8:22. Twende. Inasema 8:22 medali. Tuulize Yesu, una mwanzo ama una mwanzo? Twende. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Ati Bwana Mungu alikuwa na Yesu katika njia zake. Twende. Kabla matendo yake yakani. Hata kabla dunia haijaumba chochote kijafanyikwa, alitukuka tokea milele. Alitukuka tokea milele. Tangu awali. Tangu awali. Kabla ya wako dunia. Kabla dunia ijakuwepo. Wakati nisipokuwako vilindi. Kabla vilindi havijakuwepo. Na alizaliwa. Atarifanywaje? Na alizaliwa. Kumbe Yesu alizali. Alizaliwa. Kabla ya dunia. Ya dunia. Mungu alimzaa kabla ya nini? Ya dunia. Leo wanatuambia Yesu na Baba wanatoshana. ECDM mechanganyikiwa. Ndiyo maana ikaitwa new organization. That is not original. Sisi ambao tunahubiri hapa tunaitwa Old SDA. Old Seventh Day Adventist Church. Old. Sio new. Ya wanawake kuwa wachungaji. Sio new. Ya mapathfinder. Sio new. Ya wanawake kuwa wazee wa kanisa. Sio new ambayo kila siku ni toa week stewardship, week of stewardship, stewardship. Watu wafundishwe hata unabii, wajue wametoka wapi, wamefika wapi, waelekea wapi. Hawajui. Sio hii new generation ambayo wanawake wanashuka nywele. Sio hii new generation ambayo wanawake wanavaa longi. Hapana. Sio hii new generation ambayo wanawake ndio kusema kwa hiyo makanisa. By the way, wanawake wamenuliwa katika ECDA na makanisa mengine kuliko mwanaume. Mwanaume haonekani mahali. Ndio maana kuna women ministry. Women ministry. Zamani kulikuwa na Dorcas. Wakati kanisa liliuzwa kwa Katoliki, wakaingiza women ministry. Wakaua Dorcas. Wakaua Dorcas. Wakaua Dorcas. Wakaweka women ministry. La idara ya wanawake. Vitu vinafanyika pale ndani za ajabu ajabu. Kanisa la Mungu linapimwa kwa kushika amri 10 za Mungu. Wa Sabato gender, under General Conference wamevunja amri ya kwanza inayosema usiwe na Mungu mwingine ila Mungu wa mbinguni. Wametafuta miungu mitatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wanabii na mitume hawakuamini hiyo, lakini leo wa Sabato wa leo wanaamini hiyo. Imani ya kipagani ya Wakatoliki ndio leo wa Sabato wako nayo. Tukisema kanisa liliuzwa, tuna ushahidi, tuna ushahidi, tuna ushahidi. Doctrine ndio zinatofautisha kanisa la Mungu na makanisa ya watu. Doctrine ndio zinatofautisha kanisa la Mungu na kanisa la watu. Wasabato wanawacheka watu wa Jumapili. Wanasema nyinyi mmevunja amri ya 4. Hata nyinyi pia mmevunja amri ya kwanza inayosema usiwe na Mungu mwingine ila Mungu wa mbinguni. Wamevunja. Wamevunja. Wanakuwa na miungu mitatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwa Biblia hakuna vitu kama hizo. Kwa Biblia there is no trinity in the Bible. There is no trinity in the Bible. Hakuna. Ieleweke. Yesu ni mwana wa Mungu aliyetukuzwa, na kwa sababu alizaliwa na Mungu atakuwa Mungu kwa kurithi. Kama vile leo mimi nina mtoto ambaye ni amerithi jina langu, amerithi genealogy. Tuko na asilia moja na mwanangu, tuko na asilia. Mimi nina baba
nimeridhi jina la baba yangu, lakini kuna baba na kuna mimi. Mimi ni mtoto wa baba yangu. Mimi ni mtoto wa baba yangu. Vile wewe ni mtoto kwa baba yako. Ina maana wewe, kama baba yako alikuwa anaitwa Omondi, jina la mwisho, surname, pia wewe ukaridhi ukaitwa Ochieng Omondi. Omondi ni jina la baba yako. Wewe sio baba. Kuna baba yako na wewe. Ni vile wewe umeridhi jina. Kama vile Yesu aliridhi jina. Wapi? Kitabu cha Waebrania. Sikiliza moja, anasemaje mstari wa pili. Je, Yesu uliridhi? Ulipewa mamlaka ya kuridhi? Tende. Inasema. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu. Mstari wa pili. Mwisho wa siku hizi. Amesema na sisi katika mwana. Twende. Alimweka kuwa mrithi wa yote. Ati Yesu Kristo ambaye ni mwana, amemweka kuwa mrithi wa yote. Mrithi wa yote. Mrithi wa yote. Nini na nini? Twende. Tena kwa yeye alifanya ni Mungu. Kupitia Yesu ulimwengu uliumbwa. Yaani baba alikuwa anasema, mwana anatekeleza. Twende. Yeye kwa kuwa ni mngao wa utukufu wake. Huyo Yesu kwa kuwa ni mngao wa utukufu wa baba. Yaani chapa. Na chapa ya nafsi yake. Safi. Akivichukua vyote. Akaviweka. Akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake. Baba akavichukua vyote kwa amri ya uwezo wake. Akisha kufanya utakaso wa dhambi. Akisha kufanya utakaso. Aliketi mkono wa kuume huko huko juu. Yesu akaketi mkono wa kuume huko juu. Amefanyika bora kupita malaika. Yesu akafanyika bora kuliko malaika. Twende. Kwa kadri jina. Jina. Aliloridhi. Kwa kadri ya lile jina ambalo. Aliloridhi. Twende. Lilivyo tukufu. Kuliko lao. Kumbe Yesu aliridhi jina. Na ile jina tukufu kuliko la. La malaika. Mstari wa nane. Twende lingine gani. Habari za mwana asema. Sikiliza, Mungu anasema jina ambalo aliridhi ni gani. Kwa habari za mwana Mungu anasema. Kiti chako cha enzi Mungu. Ati. Kiti chako cha enzi Mungu. Kumbe Mungu baba anamuita Yesu mwanawe Mungu. Kwa sababu ameridhi. Ameridhi. Kumbe jina ambalo ameridhi ni mu. Ni Mungu. Sio Mungu namba tu. Ni mwana wa Mungu. Elewa. Elewa. Inaitwa misingi ya kuelewa kanisa la Mungu. Doctrine number one inazungumzia Mungu mmoja, ambayo pia mitume walifundisha katika Wakorintho wa kwanza. Sikiliza nane mstari wa sita. Lakini kwetu sisi. Sikiza. Lakini kwetu sisi. Lakini kwetu sisi. Mungu ni mmoja tu. Yani kwa mitume Mungu ni mmoja tu. Ambaye? Aliye baba. Ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Umeruka kitu. Ujasoba fundamento limesema ni? Inasema. Ulinganisha hiyo na Biblia tuone. Linganisha hiyo na Biblia tuone. Inasema. Seventh Day Adventist believes. There is one God. Ati. There is one God. Ati. There is one God. Father. Son. And Holy Spirit. Rudi kwa Biblia tuone kama inapelekana. Twende. Lakini kwetu sisi. Kola. Mungu ni mmoja tu. There is one God. Father. Ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Hakuna Son. Hakuna. Hakuna Holy Spirit. Hakuna. Allah. Allah. Kumbe. Ndiye anaandiko ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Nasi tunaishi kwake. Sawa. Yuko na Bwana mmoja. Huyo Mungu mmoja ako na Bwana mmoja. Huyo Mungu mmoja ako na Bwana mmoja. Anaitwaje? Yesu Kristo. Ati nani? Yesu Kristo. Kumbe Yesu Kristo ni Bwana. Sio Mungu, sio Mungu. Kalia wa Sabato wameungana na dini ya Wakatoliki. Kazi ni kumachi tu na mabendera kwa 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 kwa. Ewaye mashahidi wa Yesu, chama kizuri. Nini yo naambia watu? Mumepeleka vyama kanisani, mumevitoa serikalini. Ala, chama. Ati ni chama ya vijana. Paka inaimbwa. Ewaye mashahidi wa Yesu,
chama kizuri che nini unatuambia? Unatuambia nini? Salvation yangu. Tofauti kwani msapoto naweza weka hapa crusade. Aambie salvation ya army. Hiyo ibada ya kumachi ni mbaya. Na wakati yeye ana match. Hawezi. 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 Atakaa hapa. Aambie mkatoliki huyo Mungu wako ambaye unaabudu sio Mungu ambaye tunaabudu. Hawezi. Maana Mungu wa Katoliki ndio Mungu anaabudiwa katika OCDO leo. The Trinity. Mungu wa utatu. Manabii na mitume na waasisi hawakuwa na hiyo imani. Hawakuwa na hiyo imani. Lakini leo imezagaa, imezagaa. Leo baada ya kukufundisha kwamba imani hiyo haiko kwenye Biblia, jaribu uende upinge kanisani, utafukuzwa, utafukuzwa. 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 Hiyo ni kusema nini? Ni kusema kwamba huwezi enda kukosoa system uongozi. Yani ni kama leo kuambia watu tunaingia Katoliki, tutakosoa Katoliki tukiwa ndani. Atufai kutoa Katoliki, tuikosoe tukiwa ndani. Tuambie mafada oweni. My friend, wewe utafukuzwa, hautaweza. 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 Na hivyo ndivyo ilivyo katika jamii ambayo tunaishi. Wakati system imeasi, wachana na hiyo system. Usikae huko. Biblia imesema toka. Yesu alitoka, mitume walitoka, waasisi pioneer walitoka. Hata wewe system ikiasi kama leo system. Mpaka leo nimeona wana dedicate wanawake kuwa wachungaji. Biblia haijawahi ruhusu kitu kama hiyo. Unawekeaje mwanamke mikono atunamuombea kuwe pasta ndani ya CDA? Na bado mtu wa Mungu uko huko. Ufunuo 18 mstari 1. Sikia. Sikia. 18:4. Ufunuo Yohana. Safi. Inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, nini? Tokeni kwake. Enyi watu wangu. Kwa kuwa msijiriki dhambi zake. Wala msipokee mapigo yake. Ayayayayayaya. Kumbe tunafaa tutoke. Uasi. Tunaambia watu watoke katika uasi, warudi katika mapito ya zamani. Ya zamani. Soma Isaya anasemaje? Jeremia anasemaje? Basi Bwana asema hivi. Jeremia 6:16 twende. Basi Bwana asema hivi. Simameni katika njia kuu. Mungu wa mbinguni anasema simameni katika njia kuu. Mkaone. Mkaulize habari za mapito ya zamani. Mkaulize habari za mapito ya zamani. Ya zamani. Ndio maana tunajiita Seventh Day Adventist Church. One true God. Sio Trinity. Najua watu walikuwa najiuliza, hawa ni kina nani? Mbona injili yao tofauti na wasabato? Ndio hiyo. Hii wezi ipate CDA. CDA ilisha kufa, ikazikwa. Ni nyimbo tu zimetawala kule, nyimbo za ajabu ajabu mpaka saa hizi hazina mguu, hazina mikono, hazina kichwa. Siku hizi ni kudance. Ilisha kufa. Wewe lazima tuambie, na kama unapinga ama unaona tunaingilia kanisa lako labda kinyume, uko huru kuja kutetea imani yako. Kwa nini? Sikiliza Mika 6:1. Biblia iko wazi. Hatuwezi kukukandamiza. Tunafundisha, tunapeana nafasi. Ukiona hujaridhika, njoo utuulize. Tutaweza kusaidiana. Twende baba. Mika 6:1. Basi sasa sikieni asemavyo Bwana. Si asema nini? Simama ujitete. Simama fanyeje? Ujitete. Mbele ya milima. Na? Milima navyo. Ifanyeje? Isikie sauti yako. Hivyo ndio Mungu anataka. Wakati unaona kama kweli unadai imani yako iko sawa na sisi tuko kinyume, kuja ujitetee. Hawa ni pastor wa hii district, tunamtaka. Hawa wazee wa kanisa najua wamejaa hapa.
wazee wa makanisa yuko hapa karibu manne imezunguka hii sehemu ya wasabato. Kama wewe ni mzee wa kanisa na wewe ni mwanamke ama elder, si ukuje ujitetee imani yako. Tumeiekelea kwa meza naendelea kuikagua polepole. Tunaitafuna, tunayaanika. Watu wajue. Msitishe watu, nyinyi ndio kanisa la Mungu. Hapana. Msitishe watu. Msitishe watu, nyinyi ndio kanisa. Hakuna. Msitishe watu. Ndio tumefika sasa. Ndio tumefika. Uweza kuambia wasabato wenzetu, tunawapenda sana, lakini kubaki katika makanisa ya conference utaungua. Utaungua. Utachomeka. Ujumbe ulikufa. Ujumbe uliobaki ni panda mbegu, lakini wanautaja kwa njia gani? Stewardship. Kuna tofauti na kina Kanyari? Hakuna tofauti. Panda mbegu ndio ulibaki SDA. Kuna ujumbe mwingine? Ndio kufa, ilishakufa hivi. Ishakufa. Hakuna maonyo, yaani hakuna chochote. Kuna wakati, angalia hata logo zao, angalia. Wakati SDA ilipokuja sehemu za Kindumbe mara ya kwanza 1903, hawakuwa na hii logo ya misalaba, hawakuwa. Walikuwa na logo ya ujumbe malaika watatu. Malaika walikuwa na chora 1, 2, 3 wakiwa tarumbeta. Leo angalia, wakaenda mambo ya ecumenism, wakauza kanisa, wakaondoa ujumbe malaika watatu, wakaingiza misalaba katika makanisa. Angalia leseni za wasabato, angalia vitabu za wasabato, nyingi zimebebwa na misalaba. Misalaba. Misalaba ilikuwa alama ya upagani. Leo wasabato wanatumia hiyo, na hiyo inaunganisha watu wa Jumapili, wanaunganishwa na misalaba. Ecumenism. CDA hapa vile vile kibango ya CDA ndio hii hapa, enda uangalie. Kenye kamechorwa hapo ni kamsalaba, tena kako upside down. Si msalaba ya kawaida ambayo wa Misri wa kitambo wachawi walikuwa natumia. Leo kamechorwa hapo, wakafunua Biblia, wakachora, wakachora waves tatu. Waves hizo, waves ukiingia katika Google zinasimamia Illuminati. Katika Illuminati, waves hizo tatu, enda usome hizo waves kwa mitandao, zinasimamia nini. Wakaingizwa katika ulimwengu ambao sio wa kiroho. Hapo ndio ujumbe ulianza kukufa, na hiyo logo ililetwa 1977. Iliingizwa, ikapigiwa kura rasmi katika makao makuu jengo conference kule Amerika, kwamba hii ndio nembo tutakuwa tunatumia. Lakini kulingana vitabu vya roho ya unabii zilikuwa zimekataa kwamba haufai kuondoa ujumbe wa malaika watatu, na unafaa utumike mpaka kurudi, kupata kurudi kwa Yesu, ama katika mpaka kufungwa kwa mlango wa rehema. Lakini angalia leo, angalia leo, walishaachana na ujumbe, wakaungana Katoliki, mambo ecumenism. Mafundisho mengi yanayofanyika ni ya Sunday. Hakuna mafundisho katika CDA ya leo, hakuna. Na mmoja anadai kuna mafundisho pale, tuko tayari atuonyeshe. Je, ati mafundisho gani ambayo yako pale ya ukweli ni gani? Ndio maana tuko na msomaji, na tuko na ya meza pale, na tuko na vitabu vya wasabato. Wasabato wana vitabu, na kuambia hata tusimamishe kanta haiwezi katoshea. Ni vingi, ni vingi, lakini shida havisomu, havisomu. Mimi nilikuwa naangalia nguzo ya kuweza ya kwanza ambayo manabii waliamini na mitume waliamini: Mungu mmoja. Kanisa la Mungu linatambulika kwa kuwa na nguzo saba. Ya kwanza ikiwa ni kuamini Mungu mmoja, ambayo tumepata makanisa ya Sunday yote hawana Mungu mmoja. Paka wa Sabato ambao walikuwa wanategemewa
leo wameanguka, wameachana ujumbe wao, wanahubiri mambo ya prosperity, wameingia katika mifumo mbaya ya ulimwengu. Wameingia. Hiyo ni shida. Ndio maana tuko hapa kwa huzuni kubwa sana. Mtu wa Mungu usije ukapotea na uko ndani ya kanisa. Maana hata Wayahudi kipindi chao walipotea wakiwa ndani ya makanisa. Andiko gani? Sikia. Mathayo 21:30. Wayahudi walipotea wakiwa ndani ya makanisa. Kama leo wa Sabato wanapotea wakiwa bado wanatetea sisi ni SDA. Unajua SDA ndio kanisa la Mungu. Unajua SDA gani? Hii mpya ambayo iko na malogo ya misalaba ama gani? Mungu akikwambia ni msabato, muulize ni SDA gani? Hii ya misalaba ya Katoliki ama ile ya ujumbe malaika watatu? Umuulize hilo swali. Akisema ile misalaba, ujue huyo ni Mkatoliki. Usisumbuke. Huyo ni kusema tena sema kwa mdomo, lakini kimatendo huyo ni Mkatoliki, maana ako na misalaba. Kwani huoni hapo Wakatoliki wanachomalea misalaba kwa nguo? Kama iko kwa nguo na leo wasabato wako nazo kwa vitabu zao na nembo zao, watakosaje kuwa Wakatoliki? Na hiyo inawaunganisha. Galia watu. Soma hiyo bwana. Lakini muonaje? Mtu mmoja alikuwa anaona wawili. Safi. Akamwambia yule wa kwanza akasema, "Twende mwanangu. Leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu." Tupe habari. Akajibu akasema, "Nini? Naenda bwana." Alafu asiende. Twende. Akamwambia yule wa pili akasema vile vile. Na akajibu akasema, "Nini? Sitaki." Baadaye akatubu akaenda. Tupe habari. Tena kati. Je? Kati ya hao wawili aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia nini? Yule wa pili. Wakamjibu ni yule wa pili. Wa pili. Maana wa pili alisema siendi. Baadaye akatubu akaenda. Wale ni watu ambao wako nje ya makanisa. Hawajalewa na makanisa. Hawajalewa na dini. Ilikuwa kipindi cha Yesu, kipindi cha Yohana. Twende. Niendelea kusema. Basi Yesu akawaambia. Yesu akawaambia. Amina naambia. Nini? Watoza ushuru. Watoza ushuru, yani municipal. Na makahaba. Na makahaba. Wanatangulia mbele yenu. Ati wanafanyaje? Wanatangulia mbele yenu. Wanatangulia watu wa kanisa mbele yao. Kufanyaje? Kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki. Ati Yohana Mbatizaji alikuja na injili kwa njia ya haki. Lakini ninyi msimwamini. Hawakumwamini. Kile walikuwa nafanya, walikuwa wanatuma watu wale wafanye spy. Wanamuuliza Yohana, unabatiza kwa mamlaka gani? Kwa nini? Yohana anapozaliwa tayari kanisa la Wayahudi limepotoka. Lipokuwa limepotoka, akaenda akaanzisha hekalu lake jangwani. Akaishi jangwani. Alikuwa anahubiri jangwani. Waliotaka injili ya kweli walikuwa wanamfuata jangwani. Waliokuwa wanataka injili ya prosperity wanakwenda katika masinagogi. Kama leo ukitaka injili ya kulala usingizi, ingie sinie ya misalaba. Hakuna siku utaona dhambi zako, utakuwa unaona kila siku mko sawa, tunaenda mbinguni tuko sawa. Kumbe wanakukula kama njugu kwa mfuko. Pole pole. Stewardship. Nunua leseni. Kwata imeisha, nunua leseni. Hawakuhimizi ununue vitabu za roho ya unabii. Ujue kukula vizuri, ujue kuvaa vizuri. By the way, ungesoma vitabu za roho ya unabii vinaambia wanawake kushuka nywele inasababisha mambo ya ukahaba. Kwa nini? Unaposhuka nywele, hata unaenda katika broad line, ukienda pale unaingia katika hali la joto, kichwa kinakuwa moto, matokeo yake ubongo unachemka. Kile kinachotokeza pale, unakuwa na tamaa au hamu ya kutaka kulala na wanaume. Kama wewe ni mwanamke unakwenda salon, unakwenda kwa broad line, ujue kichwa chako kiko na temperature fulani Mungu ameiwekea.
lakini wewe unapokwenda katika sehemu ile kila kukicha, matokeo yako unakuwa mtu wa hamu wa kutaka ngono. Na hiyo ndiyo madhara Biblia iliona ikasema mwanamke afai kushuka nywele. Lakini leo naimizwa nunua leseni, usinunue roho ya unabii. By the way, leo naweza ingia CDA ulize roho ya unabii ni hawajui. Hawajui. Na matokeo yake kanisa likaamua kubadilisha kitabu kinaitwa Great Controversy, likaleta Great Hope. Kutoka katika pambano kuu likaingiza tumaini kuu. Great Controversy ilikuwa iko na kurasa 696. Unaona? Lakini Great Hope ina kurasa ngapi? 200. Ukienda Great Controversy utapata Wakatoliki vile walifanya maasi, kanisa lile limetajwa vizuri. Papa, utaona system ile imetajwa. Lakini ingia, hata alama ya mnyama imetajwa ni Sunday. Ebu enda Great Hope uone kama utapata. Kuna kitu kama hiyo. Walitoa kwa nini? Wanasukumwa na Catholic, msihubiri kuhusu sisi. Hubirini Yesu. Kwani Yesu anahubiriwa aje? Na wakatoa. Lakini maskini watu hawajui. Watu hawajui. Washiriki wengi hawajui. They are very innocent, very innocent. Very innocent. Kwa sababu ya hiyo huruma ndio maana tumekuja tukusaidie mtu wa Mungu. Usipotee ukiwa ndani ya kanisa. Kama vile Wayahudi walipotea wakiwa ndani ya kanisa, wanajisifu. Najua tumejenga jengo kubwa, unaonaje hii? Sisi ndio sisi, tulipewa nuru nje. A wewe. Ukiacha ukweli huwezi kuwa kanisa la Mungu. Ndio maana Yohana alipokuja, Wayahudi walikataa ujumbe wake. Makahaba na watoza ushuru ndio walikubali. Hata leo tumehubiri sehemu kuu katika nchi ya Kenya na nje ya Kenya tumehubiri. Lakini wale wanaamini ni wavuta bangi, walevi, makahaba, watu ambao society imewakataa, leo wamebadilika kupitia injili. Lakini watu wa makanisa, hata saa hii kuna mmoja anasema, na si hao watu waache kuhubiri makanisa, wahubirie walevi waokoke. Wewe ni mlevi wa kanisa na nimekuja kukuhubiria ulevi wako wa kanisa. Kwanza ubadilike kabla hujakwenda kwa ule mlevi. Watu wamelewa na makanisa leo. Wewe unaona mwenye anavuta bangi hapa barabarani, huoni ile bangi ndio anavuta kwa kanisa? Hauoni hiyo? Hiyo mafundisho ndio sumu kuliko hata huyu mlevi wa kawaida. Hawa walevi wa kawaida, hawa ni kufumba na kufumbua, wanabadilika. Lakini wale walio kanisani, sasa hebu niambie, leo kanisa lote wanawake wanashuka nywele na wamebatiza hiyo dhambi, wameketi, watakumbuka kutubu? Watakumbuka? Maana pastor awezungumzia hiyo, mke wake anashuka nywele, mke wake ndiye ako na saloon, mke wa pastor atahubiria wanawake waache kushuka nywele? Hawezi. Kwa hivyo ni dhambi utawakula kila kukicha, na watakufa wakiwa ndani ya makanisa. Angalia wanawake leo katika CDA, vile wanavaa, vile wanavaa. Mavazi peke yake, mavazi inakuonyesha huyu ni mtu wa dunia, bado hajaongoka. Kwa nini? Zamani wakati dini ya Wasabato ilipoingia katika Kidu Bay, ilipoingia, hata mavazi peke yake ilikuwa inatambulika kama watu wa hawori. Leo watu waone sana pete zile wamechukua mavazi ya Wasabato. Leo hapa sokoni ukitembea, ukitaka kujua watu wa hawori, angalia vile wanavaa. Wanawake tu utajua huyu ni wa mtu wa holiness and repentance. Wanavaa vizuri kuliko Wasabato ambao wako na ukweli. Wanavaa vizuri. Wanavaa vizuri. Wanavaa vizuri. Ujumbe ulikufa. Ujumbe ulikufa. Ingawa watu waori wanafundishwa kuvaa vizuri, lakini bado watachomeka tu. Hiyo ndio shida. Kwa nini? Wamefuata nabii wa uongo tapeli. Hiyo ndio shida ya kufuata manabii wa uongo. Na Biblia ikasema hivi katika Yeremia 14:14, sikia.
ni marafuku kufuata manabii wa uongo kama kinawori. Sikia, twende 14:14 Yeremia inasema ndivyo Bwana akaniambia, sende hao manabii, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu, wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Awali ametabiri ametabiri mambo mengi ya uongo mimi, mimi sikuwatuma. Mungu hajawahi tuma awali, wala sikuamuru. Mungu hajawahi amuru awali, wala sikusema nao. Mungu hajawahi sema na awali. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo, lakini wanapea watu unabii wa uongo. Na inaendelea kusema hawaguzi na neno batili, na maneno ya nini? Neno batili. Hao ni manabii wa uongo, wamejaa na wamekamata mpaka hii sehemu za Kidubei na wada ya mioyo yao. Unaona sasa Mungu anasemaje kama wewe umefuata nabii wa uongo? 16 twende, unasema hivi katika 16 twende, Yeremia, Yeremia hiyo 14:16 watu wao, hao watu waliopewa nabii na wao, kama uliwaifuata nabii ya wori akakutabiria kitu kwa mkutano ukafuata, twende, wakatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu. Hati watatupwa nje katika njia kuu za nini? Ya Yerusalemu. Kumbe wataingia mbinguni? Mbinguni. Ogopa kufuata nabii wa uongo. Si yeye peke yake atachomeka, hata wewe utachomeka. Utachomeka. Ogopa. Yaani ogopa manabii wa uongo kuliko corona. Ogopa. Ogopa makanisa ya uongo kuliko corona. Ogopa. Ogopa. Maana ni kati ya uzima wa milele na kupotea milele. Chagua. Chagua. Maisha ya hapa duniani ni miaka 70, michache sana. Kuna maisha zaidi ya hapa ambayo utahesabu miaka na utazeeka, wala hakutakuwa na nini. Sikiliza kitabu cha Ufunuo anasemaje, 21 nenda mstari wa 4 twende, inasema naye atafuta kila chozi katika macho yao. Tutakapofika mbinguni tutafutwa machozi ambayo mpendwa uliwahi lia hapa duniani. Wala mauti itakuwapo tena. Hakutakuwa na mauti mtu wa Mungu kule. Wala maombolezo. Leo kila kukita tunakwenda kuomboleza, hata kuna mtu anasafanya haraka haraka aende maombolezo. Twende. Wala kilio. Hakutakuwa na kilio. Wala maumivu hayatakuwapo tena. Hakutakuwa na maumivu kwamba huyu alikuwa aligongwa na pikipiki. Hakutakuwa. Kwa kuwa mambo ya kwanza yamefanyaje? Yamekwisha kupita. Si unaona? Hayo ndio maisha tunataka watu tuishi. Maisha leo ni mtihani kwa maisha yajayo. Ukipita utaishi yale maisha. Ukikosa kupita mtihani, na kuambia utateseka kwa hii dunia, na matokeo yako hautawahi onekana milele. Ni hasara mara ngapi? Ni hasara mara ngapi? Badilika mtu wa Mungu. Usikwame na udini, usikwame na dhehebu. Kwama na ukweli. Kwama na ukweli. Usishinde ukisema unajua kanisa yetu SDA, unajua kanisa yetu sijui Roho Fueni, kanisa yetu sijui Legion. Hizo wachana nazo, azipeleki watu mbinguni. Azipeleki watu mbinguni. Kamata ukweli, na ukweli utakuweka huru. Yohana 8:31. Twende. Unasema 8:31 Yohana Injili. Tupe habari. Pumzi ya Mungu inasema. Safi. Inasema hivi. Nini? Basi Yesu akawaambia. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini. Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, kwamba ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli. Alafu matokeo yake mtaifahamu kweli. Na hiyo kweli. Hiyo hiyo kweli. Itawaweka huru. Itawaweka huru. Itaweka huru. Leo hujakuwa huru kwa sababu tukitaja imani yako ni mbaya, unakasirika. Hauko huru. Lakini mtu ambaye imani yake imejengwa ndani ya maandiko, yani huwezi kosoa imani yake. Huwezi kosoa. Kila andiko utakalosoma anasema ndio. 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 Maana yako sawa, anatii. Lakini yule ambaye imani yake itajengwa ndani ya misingi ya mitume na manabii, kila andiko likisomwa analiona ni kama umekuja kuhubiri kuhusu yeye. Lazima tuambiane
ukweli watu wa Mungu. Ni vizuri kuweza kuambiana ukweli. Nani yako na swali angependa kutuuliza akaribie. Nani yako na swali aje atuulize. Eh, tunataka kuingia katika kipindi cha unabii. Fanya kusongea mtu wa Mungu, songea. Naingia kuwekelea vitu hapa sasa.